Some people in the communities are very aware of the children with special needs, but some are still in denial of the fact that they even have special children. My name is Damaris Sombe. I work here at St. Mara Special School as the head teacher. We work with any child with condition, children with mental challenges, physically challenged, deaf children, and visually impaired children. Before Lotto, this place was very dusty. It was very challenging because it also affected the children health-wise. Lotto decided to renovate the whole school for us and bought us equipments that we needed in the therapy room. John Sambiri has been our inspiration. John really faced a lot of challenges just from birth. Kwa majina ni Rose Msimbi Ambuga. John alianza na 3 months kugonjeka. Kula hakuwa anakula, hakuwa ananyonya, amekataa, anaishi tu hivyo tu. I remember the mother saying one day that she was told she gave birth to something, yeah? Kuanzia huko nyumbani, hawakuwa na rikoko na John kama ni mtoto. Kwa anasema huyu si mtoto, huyu kama ni jiti tu. And this demoralized the mother so much. And when she started therapy, we told that there would be improvements. Mtoto alianza therapy kama akai. Ikakuja sasa vile alianza therapy, akaanza kukaa. Akakuja, akaanza kutembea kama ngombe through therapy. John started walking at the age of 5. Mpaka vile amefika miaka 5, ndio John alikanyaga chini mguu yake kutembea mwenyewe. Vile nilienda kumchukua masaa 8 nikikuja, mimi sikujua ameanzia shule kutembea. Nikamchukua tu nikakuja, vile tulifika tu hapa hivi kwa plot. Na mtoto akatiatilia, alianzanga tu kutembea hivi na anapika tu makofi mwenyewe, anacheka tu hivi. So the consistent therapy has helped John develop so much. John socializes very well with people. Na speech, ameanza tu kutamka maneno last year. Na kukula sasa, juu ya kuwa anakula. He's able now to feed by himself very well. Anapenda music. Mtu mwenye ako na jokes na yeye akimwelewa anampenda zaidi. Tukishinda naye hata ukifanya kitu, anataka pia yeye akuje, kama ni kufaji, anataka pia yeye afue. With the children we have lots of happy moments. When we play together, eat together and just enjoy together and dance together.